Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wa kafa wa salatu wa salamu ala al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi uli shurafa amma ba'd. Na ndugu zangu, tunaendelea na muendelezo wa kipindi chetu cha Sharif Teacher. Na leo tupo katika muendelezo wa darasa la mti wa kivumbasi sehemu ya pili. Mti wa kivumbasi sehemu ya pili. Kwa wale ambao wanaamini miti na wanamuamini Mwenyezi Mungu kuwa Allah ana uwezo wa kuwaondoshea matatizo yao, basi insha Allah waendelee kumuamini Mungu na endelee kuamini miti hii kuwa inasaidia kuondoa matatizo haya ambayo tunayosema insha Allah. Tupo katika muendelezo wa sehemu ya pili ya mti wa mvumbasi. Na kama nilivyoahidi kwa nitaelezea mti huu jinsi gani ya kuweza kuondoa jini aliyekuwa tumboni ambaye anaitwa Cheketu. Ama kwa wale ambao wenye kuharibu zile ujauzito au mimba zao na maradhi kadhaa na kadhalika. Lakini kabla sijauelezea mti huu, nini ukachukue katika mti huu na uende siku gani na saa gani, ningependa kusema kuwa wale ambao wenye kusumbuliwa na maradhi ya tumbo, mti huu utawasaidia. Maradhi ya tumbo maradhi gani? Kuna watu leo wanasumbuliwa sana kwa kujaa kwa tumbo. Tumbo mtu anakuta linajaa kama mfano ana mimba. Yaani mtu tumbo lake linajaa mathalani ana mimba. Au mathalani mtu huyu anaonekana kuwa na kitambi, kumbe hana hata kitambi. Ni maradhi tu ambayo aliyokuwa nayo katika tumbo. Tumbo linakuwa kubwa sana. Si hivyo tu. Na mti pia unasaidia wale ambao wenye maradhi ya changu la kutembea, changu lile la kutembea. Kuna mtu anaweza akakaa akahisi tumboni kwake kama kuna kitu kinatembea, kama mathalani ana mtoto vile. Kitu kinahama katika tumbo, kinakwenda huku, kinarudi huku, kinakwenda huku. Kutumia mti huu wa mvumbasi, inshallah anaweza kuondoa tatizo hilo. Lakini si hivyo tu ndugu zangu, wale ambao wenye kuharibu mimba nilivyosema, mwenye kutumia mti huu, basi hakika Allah atamfanyia wepesi. Kama alikuwa na kitu kinachomsababisha mpaka haribu mimba, basi kitu hicho pia kitaweza kuondoka. Na atakapopata mimba hizo, basi zitaendelea kukaa katika mwili wake kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini sio hivyo tu ndugu zangu, maradhi haya ya tumbo yameshikwa sana na jini anaitwa Subiani. Subiani ameshika sana upande wa kina mama mpaka na kina baba. Mwingine ameshikwa katika tumbo lake, tumbo linauma sana mpaka uti wa mgongo pamoja na mbavu zinamuuma. Mpaka mtu mwingine anafikia hatua anakwenda kupima hivi, anaweza labda kujiona labda hana vidonda vya tumbo, lakini kumbe hana. Ni maradhi tu yaliyokuwa katika mwili wake. Sasa jinsi gani ya kuweza kuondoa maradhi haya kupitia mvumbasi? Leo chukua dawa hii ukatumie biidhnillah, na Allah atakufanyia wepesi. Na sio hivyo tu, kwa wale ambao wenye maradhi, mtu akiwa anakutana na mtu wake na mumewe, anasikia maumivu makali sana katika sehemu za siri, basi akitumia mti wa mvumbasi, Allah tabarakallah atamuondoshea maradhi hayo. Maana mtu huyu tendo la ndoa huwa hafurahi nalo, anakuwa na mtihani nalo, kwa maana jinsi gani anapata shida. Sasa mtu mwenye kutaka kuliondoa tatizo hili atumie mti wa mvumbasi huu nitakaoelekeza hapa. Na si hivyo tu, sema yule ambaye ana matatizo ya kijini, yani jini anamsumbua, ana matatizo ya kijini, jini mbaya katika mwili, amekaa katika beti ya tumbo, anapita pita kuhangaika hangaika katika mili yake. Mtu anaumwa na tumbo paka anafikia tua anaishiwa na nguvu kabisa, anaweza kalala hata chini akaishiwa na nguvu, ataweza kutembea hana. Jinsi ya kuweza kuliondoa tatizo hili, atumie mti wa mvumbasi. Allah tabarakallah atamuondoshea majanga yake hayo insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Kwa na sasa hapa nazungumzia mtu wa Mvumbasi sehemu ya pili, upande wa mizizi ya Mvumbasi. Mara kwanza nimezungumzia mti mzima ule, lakini sasa hivi nazungumzia mizizi ya Mvumbasi. Mvumbasi una maajabu makubwa sana. Unaitwa Mvumbasi au Mvumbu wa siri. Mrehani huu. Mti una maajabu makubwa sana. Kwa hiyo wenye shida hizi watakwenda katika siku ya Jumapili saa moja ya asubuhi. Katika siku ya Jumapili saa moja ya asubuhi. Kwa ukitaka kwenda katika siku ya Jumatano utajua wewe. Katika siku zako unazozijua wewe utajua wewe, lakini mimi ninavyoona mimi nenda katika siku ya Jumapili saa moja ya asubuhi. Nenda kachume mizizi ya Mvumbasi, yani kang'oa upate mizizi ile ya Mvumbasi kwa wingi. Siku ya Jumapili saa moja ya asubuhi. Kang'oe, pata mizizi yake, urudi nao nyumbani. Tumia utatumia kunywa mizizi hiyo. Utatumia kunywa, Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Maradhi haya yatakuondoka katika mwili wako. Yataondoka kabisa. Utatumia kunywa siku ngapi? Utatumia kunywa katika muda wa siku 12. Utatumia kunywa katika muda wa siku 12. Hakika tatizo hilo insha Allah litakuondoka. Na si vibaya baada ya kumaliza siku 12 ukachuma tena ukaendelea kunywa. Siku 12 tena. Yaani uzidi kuondosha ile tatizo na kini kilichokuwepo. Kwa hiyo tupo katika mwendelezo huo wa mti wa Mvumbasi kwenye matatizo ya tumbo. Sehemu ya pili. Usisahau kufuatilia sehemu ya tatu ya mti wa Mvumbasi, bado unaendelea una vipengele vinne. Na hata mizizi ya Mvumbasi pia ina vipengele vinne. Kwa ule mti una mambo mengi sana. Kwa tutaelezea kadri Mwenyezi Mungu anavyotujalia kutoa au kutupa, na sisi tutatoa. Kadri pale tulipojaliwa tutatoa insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Endelea kufuatilia madarasa yetu, ni mimi ndugu wenu Sharif Maalim Kasim. Usisahau kusubscribe, comment, share ili kuendelea kupata madarasa kila kesho. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.